Habari zenyu. Mimi leo ninafanya hii video nikawa nimekasirika sana, kwa sababu mimi najiuliza ni nini tulifanyia Wakenya kama gospel musicians. Hii ni ile nchi ambayo gospel ndio ilikuwa number 1. Hii ni ile country ambayo watu walikuwa wanapenda mambo ya Mungu. Na nikiangalia sasa hata kwa mtandao, wale watu wana watch music kwa YouTube, kwa mtandao wapi, hakuna mtu wa Shetani. So that means kama music ya secular inafanya vizuri, wale watu ambao wana watch ni Wakristo. Ni nini ilifanya Wakristo mkaanza kupenda mambo ya kidunia na ya Shetani, mkaachana na mambo ya Mungu? Wengine anaweza sema ni kwa sababu nimetoa song, mimi nataka views. Mimi sitaki views. Mimi hata mahali nimefika kwa maisha yangu, Mungu amenisaidia. Nimetoka kuwa chokora, nimefika hapa, life iko sawa, na nimehudumu, na been to all schools in Kenya, nimepreach na watu wameokoka. Mimi naweza kufa leo na sina regret. But I'm just asking myself, ni nini inafanyikia kwa generation ya saa hii? My parents, my past